lakini kuna hii swala ambayo inasumbua watu, inasumbua wanasiasa wote hapa. Hii swala ya ambayo akivona Raila aliwaachia Anyang'nyong'o mkoba. Yaani Anyang'nyong'o akuwe urithi wake. Anyang'nyong'o hawezi kuwa urithi wa baba, ninajua sababu gani ambayo amechagua Anyang'nyong'o ila akuwe urithi wake. Kuna watu wengi, kuna Babu Owino, kuna Otiende Amollo, na kuna Ajim Oren. Na alikuwa hasa sisi kama watu wa chini tulikuwa tunadhania Orengo atachukua mkoba wa baba. Lakini tumeshangaa saa hii watu wameshangaa kama Raila saa hii amewachia Anyang'nyong'o. Wanasema saa hii Anyang'nyong'o afya yake sio nzuri vile. Lakini vile Raila pia aliona ya kwamba Anyang'nyong'o hawezi kumsaliti. Katika siasa zote Anyang'nyong'o sio msaliti. Lakini aliona Orengo anaweza kumsaliti. Kuna wakati Orengo alisimama akamsaliti, alisimama na baba pia kwa debe. Yeye pia alikuwa atakao president. Undugu ni kufana. Na Anyang'nyong'o ni mtu msomi, tena ni profesa. Ni mtu ako na degree 12. Na ni mtu pia apendangi siasa. Ndio maana baba ameona heri apatie Anyang'nyong'o ili akisimama kwa kiti ya AU. Anyang'nyong'o ni rais amregeshe. Lakini mtu kama Orengo Ajimi labda anaweza kumpatia, na akishinda kule kiti ya AU akimwendea governor wa Siaya ambaye anaitwa Jimmy Orengo, huenda anaweza kumnyima hiyo kiti. Anaweza kumwambia wewe ulishanipatia na wewe umezeeka, niwachie kiti hii ngoma ni sukume. Lakini Anyang'nyong'o pia ukiona kwa afya yake haezi mruhusu afanye nini, asikume hiyo gurudumu sana sana. Ndio maana Raila Amolo Odinga ameona ya kwamba ashike hii mkoba. Lakini sisi tunaombea Raila ili aende hii kiti ya East Africa ya EAA apate hii kiti. Watu wengi wanasema Raila atapata hii kiti. Watu wengi wanamwombea mabaya sana. Lakini sasa niulize swali moja. Kama babako ni mwizi, kama babako ni mwizi, wewe utahitaja babako ni mwizi? La, sababu babako akiiba na kuletea na kulea. Kwa hivyo si Raila Amolo Odinga tunamsukuma na tunamuombea Mungu. Kama mimi hapa hakuna kulala, ninaenda kwa msituni kila siku, naomba mara tatu kwa msituni, nikimwombea Raila Amolo Odinga ili achukue hii kiti ya AU ili atutengenezee barabara zote za Nyanza ambazo zimeharibika. Tunaona hii pesa ya Ruto hii ya kutenga, hii pesa ya Ruto ya kutenga haitoshi maendeleo. Kwa hivyo Raila akienda pale apate hiyo pesa kule, pesa ya inchi 56, itakuwa hiyo pesa sasa atachukua aisukume huku Kenya yetu ili tupate miradi ambayo tumekosa. Kwa hivyo mimi, watu ambao wanapiga Raila vita anasema atakosa hiyo kiti, mimi kwa upande wangu huwa sisikira. Na hao ni wachawi. Wachawi ndio wachawi, huwa ndio wataki mtu mazuri. Raila ameleta mambo mengi hapa Kenya. Ameleta demokrasia. Raila ndiye ameleta kitu inaitwa katiba sahihi ambayo tunajivunia, tunatusi paka nayo rais. Hebu ende tusi Museveni uone. Waambie Museveni wewe ni mkongwe ama wewe ni wewe Museveni, wewe umekaa kwa rais, uone kama utafungwa miaka 8 kwa kule Uganda. Lakini hapa Kenya tunaweza kuita hata jina rais tumtusi. Na hako tu. Ni nchi gani ambayo iko na demokrasia kama Kenya? Hakuna. Na hii nchi yetu ya Kenya ndio pia imeleta, imebeba watu wengi. Wakongo wamejaa hapa. Wa Burundi wako hapa. Waganda wamejaza hapa, ndo nauza manjugu hapa. Hakuna Kenya ambayo iko demokrasia. Ni nchi yetu ya Kenya peke yake. Hebu enda Tanzania uone chifa mzee Mtabi atakuuliza maswali. Mzee Mtabi anakuuliza unakaa siku ngapi hapa nchi yetu ya Tanzania. Unamwambia unakaa wiki mbili. Wiki mbili kiisha na urudi kwenu. Na tanga kabisa kabisa uende na barua ambayo imeandikwa ya nini. Lakini hapa Kenya watu wanaingia tu hata hujui watu wametoka wapi. Atakao ameleta East Africa Community. East Africa Community imeleta paka waizi hapa ndani. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga amefanya mengi bwana. Kwa hivyo mimi kama hakuna kulala, naongea nikisema kwa nguvu na nikisema kwa sawishi. Saa hii Raila apigania mambo na president wa Kenya. Sisi kama Wajaluo saa hii tuko Kanaan. Saa hii tuko Kanaan tunakula sali. Kuchukua pia wandai na kuchukua badi. Hiyo inamaanisha tushaingia Kanaan tayari. Sisi saa hii tuko Kanaan tunakula sali. Tunakunywa maziwa. Ni mruziki, tunakula mruziki, tunakunywa chaka. Maziwa kwa Jaluo tunaita chaka. Kwa kilugha nyingine sijui mnaita vipi. Sasa hivi sisi tunakunywa maziwa na tunakunywa asali. Asali and morkich. Kwa Kijaluo tunaita morkich. Kwa kilugha yako sijui asali unaita na lugha yetu. Na lugha yenu. Huku hapa Kanaan tunakula maembe. Ambazo Kijaluo tunaita maembe.
Sasa nyinyi kwa sijui nyinyi mnaleta lugha gani? Kwa hivyo si Raila ametuacha pale pazuri. Kwa hiyo kama unangojea Kanani nyingine, Kanani hii ambayo tumewacha ni sahihi na nani? Sahihi inaitwa broadbase. Sahihi ni serikali ya muungano. Na hakuna upinzani. Hakuna upinzani. Upinzani ni Raila na sasa ingia serikali. Hii mnasema mambo ya upinzani. Upinzani imeisha. Kalonzo hawezi kuwa upinzani. Kwanza kushtuliwa mara moja na kimbia chini ya kifunguni mwa kitanda. Upinzani nataka mtunganga rikinoma. Kwa hivyo mimi hapa kama kuna kulala, mimi naombea Raila mema na tunaenda kwa maombi kila asubuhi na jioni ili apate hiyo kiti. Anyang nyongo, hiyo mkoba ukisali sala baba wewe shikilie hivyo hivyo mpaka dakika mwisho. Na 2027 tunapeleka Ruto, Samoei Ruto, na kama kuna mtu atasimama na Ruto ajitokelezea aseme ni nani. Hatujaona mwanaume ambaye ako na nguvu kama Ruto. Wapi? Niambie ni nani. Kama kuna mtu yuko mniambie ni nani ambaye ataweza kupeperusha 27 bendera 27. Na penye Raila yuko, Raila kisaungana na mtu bwana hapo president atakalezea. Umesikia? Ndio maana sasa hivi unaona Raila Ruto anampigia baba debe ya kwenda AU. Na Ruto atatumia pesa zote za Kenya ili baba angie kwa ile kiti. Na kisaingia kwa ile kiti, president kule juu tuko na Raila Molo Odinga. Huku chini tuko na Ruto. Wewe utaleta nyefu wapi? Nyefu ni uchinge, nyefu kukanyagwa, nyefu ufanywe maneno, nyefu utafute nchi yako za kwenda. Eh, 2027 ukileta nyefu tafuta sehemu uende. Nyefu tafuta enda panda ndege uendange mapema. 2027 ni Ruto. Kama kuna mwingine ni nyefu. Hakuna cha nyefu na tusaona kwa mbali nyinyi ambao mnakuja mnataka kutoa choko kwa kiti. Mnadhani